Sawa kabisa. Mimi nikiwa hapa napatia heshima familia ya Masinde Muliro. Huyu mzee alikuwa msomi. Huyu mzee aliyempeana shamba yake wakajenga kanisa. Na mimi naomba gavana wetu Kaembe uko hapa. Naona gavana uko kwa simu lakini anasikia. Niendelee ama nisiendelee gavana? Gavana Kaembe, tunakuheshimu. You are the president of this place. Na tulikuwa na wewe ndio tukashinda governor. Mimi ndio nilikuwa behind him alafu tukakushinda 2013. 2017 vile vile tumekuwa na governor Kaembe. Governor, unajenga hiyo hospitali kubwa hapa. Kwa heshima ya Masinde Muliro, mimi nakuomba hiyo hospitali uipatie jina Masinde Muliro Teaching and Referral Hospital. That is the slogan of Masinde Muliro that must respect. Na Masinde Muliro vilioanzia chama cha Ford. Chama ikasambaratika, Mheshimiwa Matimba na Martin Shikuku wakaenda Ford Asili. Ford Kenya tulikuwa na Jeremani Oginga Odinga na Masinde Muliro. Sisi tukiwa hapa tuna celebrate chama cha Ford Kenya. Ford Kenya! Ford Kenya! Mimi naomba vyama tuweke pamoja 2022. Tukuwe na chama moja yenye Muliro ataingia hapa. Mheshimiwa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wewe na Mheshimiwa wa chama mko mbele. Sisi tunaangalia hivi, hii ndio viongozi wetu. Tukienda kwa debe tunataka mtu mmoja. Hatutaki watu wawili ili Muliro. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana, makofi kwa Chris. Asante sana. Basi mama